Hello, karibuni tena Stera's Kitchen. So kwa mapishi yetu ya leo tumeandalia keki tamu sana na rahisi, keki ya machungwa. Natumai mtapenda recipe na pia kuijaribu. Kwa mahitaji yetu ya leo tuko na chungwa moja ambalo tutalikata vipande vidogo vidogo kama unavyoona. Baada hapo tutatia machungwa yetu kwenye blender. Alafu kwa recipe nimetumia mayai mawili. Pia tutayatia kwenye blender. Na pia nimetumia kikombe nusu cha melted butter ama margarine. Tutatumia sukari kikombe nusu. Then tuta blend mchanganyiko wetu hadi uchanganyike vizuri. Baada ya kusaga vizuri, utaweka mchanganyiko wako wa machungwa kwenye bakuli. Alafu nimetumia kikombe kimoja cha Selfrising flour ambao ni unga wenye baking powder already. So sift kuchunga. Baada ya kuchanganya mchanganyiko wako vizuri, tutaweka arki ya vanilla ambayo ni vanilla essence kijiko kimoja. Pia tutachanganya vizuri ili iweze kuchanganyika. Alafu tutatransfer mchanganyiko wetu wa keki kwenye baking tin. Tutaoka keki kwa muda wa takriban dakika 40 hadi 45 at 180 degrees. Baada ya dakika 45 keki yetu iko tayari kama unavyoona imetoka kwenye oven na imetokea vizuri, haijaungua. Kama mwanavyo keki yetu imetokea vizuri, iko na rangi ya kuvutia na pia ni tamu sana. Asanteni sana kwa kutazama video hii na pia msisahau kusubscribe, like, comment na kushare na wengine. Hadi wakati mwingine, kwaherini.